Polisi wasimamisha mkutano wa waniaji wa mrengo wa tangatanga kwenye uchaguzi mdogo wa Msambweni uliokuwa umepangiwa kufanyika hii leo. Wazee wa jamii ya Rendile kaunti ya Marsabit wahamasishwa kuhusiana na madhara ya mila za kupotosha kama ukeketaji na ndoa za mapema. Wakulima wa pojo na mtama kaunti ya Taita Taveta wapewa mafunzo ya namna ya kuhakikisha wanapata chakula cha kutosha. Na zoezi la kusafisha mto Ngong lazinduliwa katika juhudi za usimamizi wa NMS za kusafisha mazingira Nairobi. Bila shaka mtazamaji, natumai ni Juma njema popote ulipo. Karibu kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Naitwa Cecilia wa Kesho Masuva. Tunayo mengi ambayo tumekuandalia Ijumaa ya leo. Tutakuwa tunakuelekeza katika eneo la Kahawa Wendani palipo mwanahabari mwenzangu Mark na Maswa. Atakuwa anatueleza yanayojiri kuhusiana na maandalizi ya uchaguzi mdogo wa uwakilishwaji katika eneo hilo. Vile mtazamaji, tutakuwa tunapaa hadi katika eneo la Kwale ama kaunti ya Kwale, eneo la Msambweni, ambapo mwanahabari mwenzangu Tobias Chanji atakuwa anatupasha taarifa za hivi punde kuhusiana na yanayojiri kuhusiana na maandalizi ya kiti cha ubunge cha Msambweni. Naitwa Cecilia wa Kesho Masuva. Moja kwa moja mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Zoezi la mchujo wa kiti cha uwakilishi wa wadi wa Kahawa Wendani linaendelea, ambapo waniaji 11 wamejitokeza. Kiti cha uwakilishi wa wadi wa Kahawa Wendani kilisalia wazi baada ya mwakilishi Cyrus Omondi kufariki akiwa nchini India mwezi Februari mwaka huu. Omondi alipatikana kama amefariki kwenye chumba chake hotelini mjini Mumbai alipokuwa kwenye ziara rasmi na wenzake katika kamati ya elimu. Kwa sasa tuungane mwanahabari wetu Mark na Maswa kutoka eneo la Kahawa Wendani atujuze yanayojiri. Mark na Maswa, natumai unanipata kikamilifu. Pengine utueleze kufikia sasa ni yapi ambayo yamechipuka kuhusiana na maandalizi ya kura hiyo? Naam, Wakesho, kama unavyoona hapa maeneo ya Kahawa Wendani, jua limewaka kama pasi, lakini shughuli ya uchaguzi wa mchujo chama cha Jubilee, uwaniaji wa tikiti ya kuwania kuwa mwakilishi wadi Kahawa Wendani unaendelea. Hapa kama ulivyotaja, tunao wawaniaji 11 akiwemo kakake marehemu Cyrus Omondi ambaye ni mojawapo wa waniaji wenye tikiti wanaosaka tikiti ya chama cha Jubilee. Muhimu ni kwamba eneo la Kahawa Wendani liko katika kaunti ya Kiambu, lakini eneo hili lina jamii mseto ama ni cosmopolitan ni cosmopolitan area ambapo kuna mseto wa jamii mbalimbali. Lakini cha muhimu ni kwamba tikiti ya Jubilee hapa ni kama ile ya ODM maeneo ya Nyanza. Kila mtu anataka apate tikiti ya Jubilee ndiposa aweze kufikia kama semi-finali ama nusu finali ya uwaniaji wa nafasi ya kuwa mwakilishi wadi wa eneo la Kahawa Wendani. Mapema tumekuwa tukifuatilia taarifa ama shughuli nzima ya uchaguzi huu kiendelea. Kulikuwa na tetesi kuhusiana na watu ambao hawakuwa wanapata majina. Nakumbuka zoezi hili lilipaswa lifanyike mnamo Jumanne, lakini kukawa na tashwishi kidogo kuhusiana na maandalizi. Kulikuwa na tashwishi kuhusiana na watumie orodha ya IEBC ama watumie orodha ya chama cha Jubilee, lakini baadaye waniaji wote wakaketi chini na kukubaliana kwamba zoezi litaendelea jinsi linavyoendelea kufikia sasa. Na tulizungumza na msimamizi wa zoezi zima Franklin Mwendani akitueleza kwamba shughuli yote iko shwari, akikadiria kwamba kufikia saa 11 jioni hivi shughuli nzima ya uchaguzi itakuwa imekamilika, na baadaye watatulia kama saa 1 hivi na kufanya maandalizi yote ya kupiga hesabu zote za kura, ambapo kuanzia kati ya saa 1 usiku na saa 2 usiku wa leo tutaweza kujua ni nani ambaye amenyakua tikiti ya chama cha Jubilee kuwania nafasi ya mwakilishi wadi wa Kahawa Wendani. Kumbuka kwamba uchaguzi mdogo utakaofanyika Disemba 15 utakuwa wa kujaza pengo lililoachwa na marehemu Cyrus Omondi. Kwako Cecilia. Na pengine na Mwaso, utueleze baadhi ya vile vyama ambavyo vimejitokeza katika kujaribu kupigania ushindi wa kiti hicho. Naam, katika orodha ya mchujo wa chama cha Jubilee ambacho ndio maarufu sana maeneo haya, kulikuwa na orodha ya watu kama 13 hivi, lakini sasa wamebaki
11, kumaanisha wawili wamejiondoa. Mwingine amejiunga na chama cha PNU na mwingine akisema kwamba atakuwa mwaniaji huru ama independent candidate. Na kwa sasa hebu tutazame upande ule mwingine upate taswira ya jinsi watu wamejitokeza kufikia sasa. Tulikuwa tunatarajia kwamba kufikia mwendo wa saa 9 ama mwendo wa saa 9 saa 8 unusu hivi zoezi litakuwa linaelekea kikomo, lakini hali sivyo. Ni kwamba unapotazama kwa sasa bado watu wanajitokeza na bado kuna umati nje ya eneo hili la upigaji kura wa mchujo, kuonyesha kwamba bado wenyeji wa maeneo haya wana ari ya kujitokeza katika hata muda unapokamilika bado watu wana ari ya kujitokeza na kuhesabika katika shughuli nzima ya mchujo wa chama cha Jubilee. Kufikia sasa pale mbele kumekuwa na vurugu, kelele kidogo, lakini maafisa wa polisi wamekuwa pale kuhakikisha kwamba amani inadumishwa na zoezi zima litafika katika kikomo bila kuwa na tashwishi yoyote. Wakesho. Shukran sana Mark na Maswa hapo kutoka eneo la Kahawa Wendani akitujuza kuhusiana na shughuli nzima hiyo ya mchujo jinsi inavyoelekea, na bila shaka atakuwa natupasha zaidi nani atakaibuka mshindi. Lakini mtazamaji, awali afisa mmoja wa IEBC alikuwa amezungumzia swala hilo, hebu tusikize alikuwa na yapi ya kusema. If counting goes on smoothly, around what time will we have a winner declared? We are closing the stations at 5 p.m. Given that we have 8 stations available for, as polling stations, roughly within 2 hours we should be done with the counting from the polling stations. Then we allow another 1 hour or 2 hours for the tallying center. So roughly at 8 we should be clear with the system. We should be able to declare a candidate, a Jubilee candidate, at about 8 p.m. tonight. Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba maafisa wa polisi katika eneo la Msambweni mapema leo walisitisha mkutano wa kisiasa uliokuwa umepangwa na waniaji wa kiti cha ubunge cha Msambweni wa mrengo wa Tangatanga. Mkutano huu ulioratibiwa kufanyika hii leo ulinuia kumteua mwaniaji mmoja atakayepeperusha bendera hiyo. Kwa sasa tuungane na mwanahabari wetu Tobias Chanji kwa habari kamili. Tobias Chanji, sasa uwanja ni wako. Naam, bila shaka imekuwa ni siku ndefu sana kwa wafuasi na wanasiasa wanaoegemea siasa za mrengo wa Tangatanga, kwani imekuwa vigumu sana kuandaa ule mkutano ambao ulikuwa umepaswa kumteua mmoja wa wale waniaji wa kiti cha eneo bunge cha Msambweni katika uchaguzi mdogo utakaofanyika tarehe 15 mwezi Disemba. Na hata vigogo wa kisiasa katika mrengo huo akiwemo maseneta wa zamani, seneta wa Mombasa Hassan Omar, seneta wa awali wa Machakos Johnson Mthama, na vile vile seneta wa awali wa Kakamega Boni Khalwale pamoja na mbunge Kimani Chungwa walijaribu vile vile kupenyeza katika vizuizi vile ambavyo vimekuwa na maafisa wa polisi tangia mwendo wa saa 1 asubuhi, lakini ikakuwa ni vigumu, wakishindana na polisi kwa takriban masaa mawili, lakini bado ikaonekana ni vigumu. Na walipofurushwa baada ya kutibua mkutano ule katika maeneo yale kule chini, wakaamua kuja katika maeneo hii. Upande wangu wa kushoto kuna hoteli ambayo wameweza kuandaa mkutano wao, japo ulikuwa ni wakati wa kupata mankuli ya mchana. Wameweza kula tu na wakifanya mkutano wao, kisha baadaye wameweza kuondoka sehemu hii na kuenda sehemu nyingine. Lakini tumearifiwa hivi sasa na aliyekuwa seneta wa Mombasa Hassan Omar kuwa wanaenda kuilalamikia ile tume ya uchaguzi na jinsi labda wagombezi au waniaji wanaoegemea mrengo huo wanavyofanywa kufikia sasa na maafisa wa polisi. Lakini kwa ile ajenda ambayo ilikuwa ajenda kuu ya kumpata mmoja kati ya watatu wanaowania kiti hiki katika mrengo huo, akiwemo Faisal Baderi kama mwaniaji huru na Bakari na Bashir Kilalo ambaye anawania kiti cha Kadu katika kiti cha Kadu asili, na vile vile katika kiti cha DP akiwakilishwa naye Peter Nzuki. Ni watoto wao ambao walikuwa kukutana pamoja, kisha mmoja wao atangazwe kuwa yule atakayepeperusha bendera ya zile siasa za mrengo wa Tangatanga. Japo
kile ambacho tumearifiwa na Hassan Omar ni kuwa wameweza kusikizana na kuna kura ya maoni ambayo imekuwa ikikusanywa katika wapigaji kura katika eneo bunge la Msambweni, na kura hii ya maoni huenda labda majibu yake yakatolewa hii leo jioni au hiyo kesho, kisha baadaye atatangazwa tu yule mgombea mmoja ambaye atawania katika kiti hicho, wakijitayarisha tu labda kuwasilisha stakabadhi zao siku ya Alhamisi juma lijalo katika ile tume ya uchaguzi na mipaka. Lakini taswira hii bila shaka pia wengi watakuwa wanajiuliza itakuwaje juma lijalo ikifikia labda siku ya Ijumaa, ambapo naibu rais William Ruto atakuwa anatarajiwa vile vile kuja maeneo haya katika kuchangisha fedha katika baraza la maimamu wa eneo la Msambweni, mkutano ambao utakuwa unafanywa katika eneo bunge hili la Msambweni na ambao unapaswa kuhudhuriwa na gavana wa eneo hili, wakiwemo wale wabunge ambao wanaegemea zile siasa za mrengo wa tangatanga. Lakini tutazidi tu kusalia hapa na kujuza watazamaji wetu yale yote ambayo yatakuwa yakijiri na yakitendeka katika taarifa zetu za jioni za saa 1 na zile za saa 3. Naam, bila shaka Tobias Chanje, letu litakuwa ni jicho tu kuona siasa hizo zitachukua mkondo upi, na hususan ikizingatiwa kwamba chama cha Jubilee kilikuwa tayari kishasema kwamba hakitasimamisha mgombea yoyote, lakini tunaona kwamba chama cha ODM kimesimamisha mgombea wao. Je, siasa za handshake zitashamiri? Bila shaka letu litakuwa ni jicho tu. Kwingineko ni kwamba zaidi ya wazee 80 kutoka koo 9 za jamii ya Rendile kutoka kaunti ya Marsabit wamehamasishwa kuhusiana na madhara ya ukeketaji na ndoa za mapema. Hamasisho hiyo imetolewa kwenye warsha iliyoandaliwa na shirika la Amref chini ya mradi wa Koote Injena katika kijiji cha Kor, kaunti ya Marsabit. Koitan Develen, mmoja wa wazee hawa, amesema watatupilia mbali tamaduni hiyo ya ukeketaji kwani haina manufaa yoyote, na badala yake watawainua watoto wa kike kwa kuhakikisha wanapata elimu. Mshirikishi wa Amref eneo hilo, Meshak Lesumat, amesema hafla kama hizi zitaandaliwa hadi jamii ziepukane kabisa na mila potovu. Hiyo ni siku yangu ya pili, tumesikia hiyo project mafunzo yake. Tumesikia, tumechukua maneno ile hawa wamefunza sisi kutairi wasichana na wasichana haya ndogo ndogo kuoa. Tumewacha, mimi tumeamua, tumewacha mimi mwenyewe ndio ameenda kufikiria, tumewacha hiyo maneno na hawezi rudia tena. Tumeweza kukutana na wazee wa jamii wa Rendile kutoka mlango 9 ambaye mlango 9, na tumeweza kuzungumzia kwa undani, kuongea nao kwa mazungumzo kuhusu tohara na njia ambazo tunaweza kukomesha tohara katika jamii ya Rendile. Wazee wamekubaliana na sisi kwamba wanaweza kusimamisha ndoa ya mapema ya wasichana yao na pia kupatia elimu kwa wasichana waendelee shule na pia kuempower them, lakini bado wanataka muda zaidi wa kujadiliana njia mbinu ya kuwa na tohara mbadala, because tohara ndio wanaona kwamba kukomesha tohara kwa wasichana ni kitu ambaye inataka approach na inataka muda au kutuzungumza zaidi. Tunawashukuru sana hao watu ya Koote Injena kwa sababu hawa ndio mara ya pili leo wamefika kwetu Kor, na hapa Kor mara ya kwanza alikuwa tumesikia hii masomo, hatujashikilia sana kwa umuhimu, lakini tumesikia leo tena wameamua tena kurudi. Hii ni mara ya pili na decision making ya Rendile yote inafanyika hapa Kor. Hao wase ambaye mnaona hapa, hao ndio wenye ku make decisions in the whole of Rendile clan. Kutoka Merile hadi Moite, hao ndio wase ambaye decision makers. Ile kitu hao watasema ndio itakuwa. Na sasa kile wameamua, early marriages wameamua kwamba watasimamisha kabisa. Mamlaka ya ustawishaji wa jiji la Nairobi NMS kwa ushirikiano na idara ya jeshi la Kenya na wananchi kwa ujumla wameanza kampeni ya kusafisha mto Ngong. Wakizungumza huko Kayole wakati uzinduzi wa zoezi hilo, wadau wanaoshughulikia zoezi hilo wamesema ung'arishaji wa mto huo utafaa wakazi wa Nairobi na hususan katika kuboresha mazingira. We want this place to be clean, especially this river. We all understand this is a Ngong River that passes from different outlets of Nairobi. So we are here to make it clean once again
because years back, this river used to be a clean river, whereby people could come here, could use this particular site as a picnic. But nowadays, this river has turned to a sewage, for lack of a better word, sewage. You cannot even use this water anymore. For any purpose, you can't use it. Na chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu UASU kimeonya dhidi ya kufunguliwa kwa vyuo bila ya kuweka mikakati ya kudhibiti virusi vya korona. Katibu mkuu Daktari Constantine Wasonga amesema baraza kuu la chama hicho limeafikiana kwamba wahadhiri wote walio na umri wa zaidi ya miaka 58 wasidhubutu kutoa mafunzo ya moja kwa moja katika kumbi za mafunzo. We shall never be divided. We shall never be divided. For the union makes us strong. Any other question? Yes. Many of our members have been forced to upload notes in digital platforms without considering their intellectual property rights. The union, therefore, is demanding that if our members upload e-learning content in digital platforms, then universities must be ready to compensate them. Universities must be ready to protect their intellectual property rights. Public universities must be able to implement social distancing. As you open, we are not going to accept crowded classes. Academic staff also should be given an opportunity to choose the mode of delivery they want. If you are 58 plus, we are saying as a union, we will not allow you to go to class. At the same time, the university should train our members on e-learning delivery. Na tukisalia papo hapo kwenye masuala ya elimu ni kwamba chama cha wafanyakazi wa vyuo vikuu vya umma KUSU kimeukashifu usimamizi wa chuo kikuu cha Kisii kuhusu mpango wa chuo hicho kuwafuta kazi zaidi ya wafanyakazi 200. Katibu mkuu Daktari Charles Mukwaya na katibu mratibu Ernest Wayaya wanasema hatua hiyo ni ukiukaji wa haki za msingi za wafanyakazi na taratibu za uajiri kwenye sekta ya umma. Kisii University has been in the public limelight for the wrong reasons. It's one university out of the 40 universities that are run by the exchequer in this country that has chosen to render more than 200 members of staff redundant. The question then is why? Out of the 40, why this particular one? This outlier? And yet they are funded by the exchequer. The vice-chancellor of that university, Professor John Akama, PhD, purported to release a redundance notice to members of staff in that university. And in his notice, he says that members that have been singled out for termination by way of redundancy will be replaced by outsourced labor. He declares staff redundant, but he says the services that these people have been rendering will be outsourced. It tells you that those services are needed. So you cannot declare someone redundant when you still need the services of the same. Na halmashauri kuu ya KUSU imeomba kwamba baba huyu ambaye ni msomi kama notisi hii aliyoitoa tarehe 30 Septemba aitoe isiwepo katika masaa 24 ambayo yanakuja. Hatutarajii kwamba mtu ambaye anavunja sheria anaweza akaachiliwa na nchi akaendelea kujitapa akiwakanyaga Wakenya wengine kama ambaye na
Na siasani ni kwamba uongozi wa chama cha ANC Magharibi ya Kenya umefanya mkutano wa ghafla mjini Kakamega na wanachama wake kukubaliana kuanzisha mchakato wa kuwatimua wawakilishi wadi pamoja na viongozi wa vijana wa chama hicho walioandamana na aliyekuwa katibu wa ANC Barack Muluka kukutana na naibu wa rais William Ruto nyumbani kwake Karen Alhamisi iliyopita. Wanasema litakuwa pigo kuwapoteza na wala chama hicho hakitasuasua katika azma yake ya kupigania ajenda ya Musalia Mudavadi kuwa rais. Honorable Muluka and a few members of ANC who have joined Tangatanga, time will tell. Time will tell in such a way that politics of defections ended with the KANU. These days, politics is about integrity, it's about intent to drive a national agenda. ANC as a party is driving a national agenda of putting the people of Kenya together under the wise leadership of Honorable Wycliffe Musalia Mudavadi. So, as CHAMANI National Congress Kakamega branch, we want to reiterate that the few members who left our stable, a few MCAs, 1 or 2 here, who eventually would have lost elections anyway in 2022, is inconsequential. Sooner than later, we shall go to those constituencies and those wards where we have defector members of the county assembly. We shall replace them. We shall go ahead and institute disciplinary measures against them. ANC kwa ngangari na tuko na hakika ya kwamba tunaenda kuchukua uongozi wa nchi hii. Wale ambao wanaingia sasa wana uaminifu mkubwa zaidi kuliko wale ambao wanatoka. Na sio kwa kitu kingine. Unajua njaa inaweza kupeleka hata kwa mdomo ya fisi. Inaweza kupeleka hata kwa mdomo ya simba. Ile njaa. Na sisi tumesema haja yetu kubwa ni kupata uongozi 2022 na tuboreshe uchumi wa serikali ya Kenya na chama cha ANC na kiongozi wetu akiwa Musalia Mudavadi. Na mtazamaji, na kwa taarifa hiyo tuchukue mapumziko mafupi, lakini tutarudi na mengi zaidi hivi punde. Usiondoke hapo ulipo.